Mivutano inazidi kushuhudiwa kati ya kiwanda cha EPZ huko Athi River pamoja na kampuni ya majitaka ya Mavoko Mawasco kuhusu usimamizi wa mfumo wa majitaka katika kaunti hiyo ya Athi River. Huku upande wa EPZ ukishikilia kwamba jukumu la usimamizi wa sekta hiyo ni lao, wasimamizi wa kampuni ya Mawasco wamesisitiza kwamba sekta hiyo inapaswa kuendeshwa na idara ya serikali. Hii ni siwa ya umma, na kufunga ni kama kuambia wakaaji wa Athi River waame, watoke hapa waende wakatafuta mahali ya kuishi, ambapo hawawezi kuhama hapa. Hawa ni watu ambao wamefanya mambo mingi. Kuna watu ambao wamefanya investors hapa, na hawawezi kufanya kufunga nyumba zao, kwa maana mtu binafsi ambaye ameamka anaanza kusema siwa ni yake. So tuko hapa, tuna maana tunafungua, tuhakikisha kwamba tunafanya ile jukumu ambayo tumeambiwa tufanye na serikali ya Kenya na serikali ya county. You only disconnect a customer when the effluent discharge standards do not meet what NEMA has given out. So all the customers that were disconnected, majority were domestic consumers who are only discharging human raw waste, which is very dangerous when released to the environment. So on 15th of October, I wrote to EPZ there, and I told them to stop henceforth disconnecting consumers. Sisi watu wa Athi River tunaumia, na tunaumia sana hapa kwetu, hasa hasa hapa Athi River. Ukienda pale Makadara kutoka pale Embakasi, unapata hapo sewage ndio imejaa. Ukitembea tena naenda pale site, utapata sewage inatembea. Huku ndani tuna barabara, kukinyesha kutembea ni shida. Tuko na wakubwa, tuko na ma MP, tuko na MCA, tuko na nani hapa, na hakuna kitu wanafanya. Tunawaomba wakuje waingilie hii maneno. After it was disconnected and also kids were playing, there was a smell, and you see the way it's really rough, kids can also fall down. It's not really safe for the kids.